Istilahi ni vitabu vinavyoelezea maana ya maneno yaliyozuka ambayo yamkini hatukuwa nayo, lakini yamezuka kutokana na mabadiliko ya teknolojia na wakati. Ndio unakuta kuna kamusi ya istilahi. Kwa mfano unakuta labda roundabout. Watu wanashinda kusema roundabout kwa Kiswahili ni nini, unakuta pale ni kikuta. Kikuta. Aha, alafu labda unakuta mtu anasema ATM machine. Yes. Sasa Kiswahili maana kwamba ni nini ATM kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili unasema ni KIOTOMOTELA. Sasa unakuta pia kuna bureau de change. Kwa Kiswahili maana yake nini? Nakwenda golo. Golo ndio sehemu unakwenda kubadilishia fedha, yani bureau de change. Una kitabu chako sasa hivi. Ndiyo. Leadership and Mentorship. And mentorship. Sawa sawa. Kinazungumzia nini kitabu? Kitabu hiki kina maneno makubwa mawili. Kwanza ni uongozi, pili ni unasihi. Kitabu hiko karibu sana na moyo wangu, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo mimi sikuyachagua awali, lakini nahisi kama yenyewe yalinichagua. Nilikutana na walimu ambao sikutarajia. Walimu ambao walienda zaidi ya kuwa walimu wakawa wanasihi. Na walinieleza mambo haya kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kitabu hiki ni mazungumzo baina ya mtu ambaye amekomaa anazungumza na mtu ambaye ni mdogo. Mtu mwenye fikra komavu anazungumza na mtu mwenye fikra ndogo na kumpa nasaha za maisha. Ndio maana hapa kuna sema a guide to life. Na neno lenyewe uongozi tunasema ni hamasa njema. Hakuna kinachozidi wala kinachopungua, kama alivyosema John Maxwell. Kwa ukiwa na uwezo wa kuhamasisha watu kufanya mambo yenye tija, sasa wewe ni kiongozi. Hata na kwamba unaweza ukawa hauna cheo, lakini kama una uwezo, unazungumza maneno size yake na unawahamasisha Watanzania wenzako na unawahamasisha familia yako na marafiki zako, wanaanza kufanya mambo yenye tija, tunasema wewe ni kiongozi hata kama uko katika nafasi za mamlaka. Na tunaona mifano kama kina Martin Luther King Jr. Hakuwa waziri, hakuwa diwani, hakuwa mwenyekiti wa mtaa, lakini Martin Luther King Jr. mchango wake katika ulimwengu wa leo ni mkubwa sana. Tunaangalia kama mtu kama Mahatma Gandhi wa nchi ya India, hakuwa diwani, hakuwa balozi, hakuwa waziri, hakuwa chochote katika mambo ya serikali. Lakini mtu wa kawaida tu ameleta mabadiliko na mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wetu. Tunazungumzia uongozi unaotoka ndani. Leadership begins from the within. Kwa hiyo hasa when you have a positive influence, then automatically you become the leader. Tunakipataje hiki? Hiki kitabu kinapatikana katika duka la Joel na Nauka, Bamaga. Ndio. Na Kimahama ukiwa Arusha, ama Friends Corner ukiwa Arusha, Dodoma City Max, na Iringa City Max, na pia mtu anaweza akanipata kutumia namba yangu. Sehemu yoyote ulioko Tanzania, piga nambari za simu zifuatazo 0757464874. Ukinipigia namba hizo utanipata, nitakutumia kitabu sehemu yoyote unayopatikana nchini Tanzania. Price. Kitabu ni shilingi 15,000, lakini usafiri itakuwa ni shilingi 10,000, kitakufikia sehemu yoyote hapa nchini Tanzania. Na ukibahatika kukutana na Joramu kama ambavyo nimekutana naye mimi leo, basi utaipata kwa shilingi 15,000 tu ya Kitanzania. Lakini kama ni mtu ambaye unahitaji kitabu kwa shilingi 15,000, kuna mengi ambayo utajifunza kupitia huku. Kama ni mtu ambaye unahitaji kushinda hisia zako zaidi na kuwa kiongozi, sio kiongozi wa kuchaguliwa, kiongozi tu hata wa maisha yako wewe mwenyewe, kama utaweza kumanage na kuongoza fedha zako na wale ambao wanakuzunguka, basi wewe ni kiongozi mzuri sana. Anaitwa Joramu Nkumbi, unaweza kumcheki pia kupitia page yake Instagram Joramu Nkumbi. Nenda pale utakuta contact. Pia kitabu kinaitwa Leadership and Mentorship. Kuna mengi ya kujifunza kutokea hapa, lakini pia inawezekana ni mtu ambaye unahitaji kujifunza sio tu katika kitabu, chochote kile ambacho unatamani kujua kuhusu na Joramu. Namba yake nimeshakutajia hiyo hapo, unaweza kumpigia simu. Inawezekana una project ambayo unaamini na msuti kwa 100%, ama inamfaa, ukamcheki, mkapiga story, mkaongea, mkajua mnafanya kitu gani. Ni mtu ambaye ana mengi ambayo kikaa naye utajifunza. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea habari kama hizi. Asante sana. Check na mimi kupitia page yangu Instagram @snashtz.